السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدًا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا، إلى آخر الآية. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. بعدكم حميد مولى سبحانه وتعالى، nakumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndugu zangu Waislamu, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, na ni miongoni mwa ile miezi ambayo kwamba Mola subhanahu wa ta'ala ameitukuza akisema kwenye Qur'ani kwamba miezi ni 12. Ndani ya hiyo miezi 12 kuna miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu, na miongoni mwayo ni huu mwezi wa Rajab ambao kwamba tuko ndani yake. Ndani ya mwezi kama huu kuna mengi ambayo kwamba yametokea. Miongoni mwa matukio makubwa ambayo kwamba yalitokea ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab ni tukio la Al-Isra wal Mi'raj, safari tukufu ya Mtume alayhi salatu wassalam kutolewa mji wa Makka mpaka Baitul Maqdis, na kutolewa Baitul Maqdis kupelekwa mpaka mbinguni kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Safari ambayo kwamba ina mafunzo mengi sana kwetu sisi Waislamu, ni safari ambayo kwamba yaelimisha mengi mazuri ndani yake. Lakini ndugu zangu, jambo ambalo kwamba ningependa tutiliane nguvu kuambiana Jumaa ya leo, Waislamu ambao kwamba wamedhaifika kifikra, kiakili, kihikma na kiyakini, wameanza kushawishiwa na kuathiriwa akili zao kwa namna mambo yanavyokwenda. Upo uwezekano mkubwa baada ya muda mchache, ikiwa Waislamu hawatoelezwa baadhi ya mambo, wakaingia katika wimbi baya sana ndani ya maisha yao. Wasiokuwa Waislamu wanawashawishi wenzi wao na kuwaonesha ya kwamba kuna mambo ambayo kwamba wanayaweza wao, Waislamu hawayawezi, au historia ya Uislamu hakuna mambo hayo. Leo Waislamu kwa masikitiko makubwa wakaenda makanisani kwenda kutafuta msaada, kwenda kutafuta kusaidika, kwenda kutafuta kitu ambacho kwamba kwenye Uislamu kitu hicho kipo,
wameenda kwa sababu walioko kule wameshawishi akili za umma, akili za binadamu zimeshawishiwa zikaathiriwa ya kwamba huku kuna vitendo ambavyo kwa kupatikana huko kwenu mlioko hakuna, si lengine bali ni jambo la miujiza ambayo kwamba ni feki inayofanywa katika majumba ya ibada za wenzetu. Kwa dharura hiyo na kwa hali hiyo, endapo hatutozishibisha akili za Waislamu ya kwamba msiathirike wala msiende kule mkiona ya kwamba kuna hiyo miujiza ambayo kwamba mwaiona ni miujiza, iko miujiza katika Uislamu, iko miujiza katika dini yetu ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam aliifanya na akaonesha umma ya kwamba yeye ni mtume wa Mola subhanahu wa ta'ala. Leo ikiwa Muislamu ataathirika kuona ya kwamba pasta amemuombea mtu mpaka akapoa maradhi fulani, fikra zake zikamuondoa kwamba yuko katika dini ya haki, fikra zake zikamuondoa kwamba yuko katika usawa, akaenda kanisani naye aombewe akitarajia kama alivyopoa aliyemuona kupitia social media, na yeye naye apoe yale matatizo aliyokuwa nayo. Masikitiko ndugu zangu Waislamu. Basi leo ndugu zangu Waislamu, ningependa tuzungumze machache katika mengi miongoni mwa miujiza ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtume miongoni mwa mitume wengine, hajafikishwa wala hatutomfikisha katika daraja ya uungu. Yeye ni mtume kama wengineo, akatofautiana mitume wengine kwa utukufu ambao Mola subhanahu wa ta'ala amempambanua nao. Mitume kutofautiana sisi katika ulimwengu huja wakaleta miujiza kuonesha kwamba kuna mambo wao wanaweza kuyafanya kupitia idhni ya Mola subhanahu wa ta'ala, wengine hawawezi kuyafanya. Jambo la miujiza ndugu zangu, ndiyo kuna baadhi waliodai utume baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuondoka ulimwenguni. Mmoja akaja akajidai ni mtume, akaambiwa wewe miujiza wako nini mpaka tukuthibitishe kwamba umtume? Akasema mimi miujiza yangu hujua fikra za watu, kitu gani wanachokifikiria. Kambe hebu tuambie sasa hizi tutafikiria nini? Akawaambia nyinyi hivi sasa mwanifikiria mimi ni mrongo, si mtume. Ndiyo muujiza wangu, unajua fikra za watu. Lakini ndugu zangu Waislamu, mtume huwa ana uwezo kupitia Mola subhanahu wa ta'ala akafanya mambo ambayo kwamba yametoa katika mazoea ya kibinadamu yakenda kwenye uwezo wa kimola subhanahu wa ta'ala. Basi ni yapi ambayo kwamba mtume alayhi salatu wassalam aliyafanya kwetu sisi akatuachia kwamba ni miujiza katika Uislamu, na ni miujiza ambayo kwamba wengineo katika mitume hawakuweza kufikia miujiza aliyokuwa nayo? Yako mengi, na tukianza kufananisha kwamba kila alichofanya mtume Muhammad alifanya kikubwa zaidi ya hicho, itakuwa labda ni darasa linalohitaji masaa mawili na zaidi. Lakini kwa uchache, kwanza mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi, ma min al-anbiya'i nabiyyun, hakuna katika mitume wowote, illa u'tiya min al-ayati ma mithluhu amana alayhi al-bashar, isipokuwa mtume huyo alipewa miujiza ambayo kwamba viumbe walimuamini kupitia huo muujiza ambao kwamba ameufanya kwa umma wake. Wa inna ma kana alladhi utituhu, na hakika ule muujiza ambao kwamba nimepewa mimi, wahyan auhahu Allahu ilayya, Mwenyezi Mungu aliniletea wahi ambao kwamba ameniletea mimi, fa arju an akuna aktharahum taban yawm alqiyama, mtume asema natarajia niwe ni mwingi wao zaidi kwa kufuatwa siku ya kiyama. Kila mtume alipewa muujiza ambao kwamba uliendana na kaumu zake. Kila mtume alipewa mambo ambayo kwamba yalikuwa yanapita mazoea ya umma aliyokuwa nao. Ikiwa ni umma ambao kwamba umejaa uchawi, atatumwa mtume ambaye kwamba atakuwa na uwezo mkubwa kuliko uchawi ambao kwamba wako nao.
Saidina Musa zama zake ilikuwa ni zama za wachawi mabingwa. Alipotumwa yeye akapeleka miujiza tisa ambayo kwamba ilivuka fikra na mawazo za wachawi waliokuweko wakati ule, baada ya kuamini uchawi wao wakauamini utumi na uungu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia miujiza aliyoleta Saidina Musa kwa wao. Kwa hiyo hakuna mtume wowote ila mtume huyo aliletewa miujiza ambayo kwamba kwa miujiza hiyo waliamini watu aliokuwa nao zama zake. Qala al-Imam Shafi'i rahimahullah. Al-Imam Shafi'i asema ma a'ata Allahu 'azza wa jalla, hajapeanapo Mwenyezi Mungu aliyeshinda na aliyetukuka nabiyyan min al-anbiya, mtume miongoni mwa mitume, ma a'ata nabiyyana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam, kama namna alivompa mtume wetu alayhi salatu wa salam. Hajapeanapo Mwenyezi Mungu kwa mtume wowote namna alivompa mtume alayhi salatu wa salam. Alimpa mengi ambayo kwamba hawajapeanayo mambo kama hayo mitume wengine. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min albahri au rashfan min addiyami. Tuambiwa mitume wote wale wakikusanywa, basi ilmu zao na hikma zao kwa mtume ni kana kwamba ni mtiriziko mmoja wa mvua au ni tone moja la maji. Mtume alikuwa faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami. Aliwapita mitume wote katika umbile na tabia, wala hawakumkurubia katika ilmu wala katika utukufu. Basi ni yapi ambayo kwamba miujiza aliyoifanya ituthibitishie sisi Waislamu kwamba mtume wetu alayhi salatu wassalam ana mambo yaliyowazidi mitume wengine alayhi musallatu wassalam? Ikiwa Waislamu tuamini kwamba Saidina Isa aliwahi kutibu zile tongo sakafu, mtu aliyezaliwa haoni, hakupata tongo baada ya kuwa aliona kwanza, alizaliwa tayari ni kipofu. Saidina Isa alikuwa kizitibu hizi kupitia idhni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Saidina Isa alikuwa akitibu mbalanga, kuharibika kwa ngozi. Saidina Isa akienda akimfuta mwenye mbalanga, mwenye mbalanga hupoa. Saidina Isa alikuwa akihuisha waliokufa kwa idhni ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mengi ambayo kwamba aliyafanya Saidina Isa kwa sababu ya zama alizokuwa nazo zilikuwa ni zama za mabingwa wa madokta. Matabibu mabingwa walikuwa zama zile wakidai kwamba wanatibu maradhi ambayo kwamba yameshindikana kutibika. Mtume Isa alipokwenda akawa atibu maradhi ambayo kwamba hata wale wanaotibu huo wamekata tamaa kutibu maradhi kama hayo. Mtume alayhi salatu wassalam, kama namna Saidina Isa alivyokuwa akitibu maradhi, naye bwana mtume sallallahu alayhi wasallama aliwahi kutibu wagonjwa mara kadhaa. Tuambiwa katika hadithi ya kwamba faqad kharajat aynu Qatada, jicho la Saidina Qatada liliwahi kutoka mpaka likawa la rewa rewa katika shavu lake. Fa utiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Saidina Qatada akapelekwa kwa mtume alayhi salatu wassalam, jicho lake la chirizika limetoka kwenye sehemu yake. Faraddaha ila makaniha, mtume akaliregesha lile jicho mahali lilipokuwa. Biyadihi sallallahu alayhi wasallam, kwa mkono wake mtukufu, rehma za Mola ziwe juu yake na amani. Tuambiwa wasarat, jito hilo likawa ahsana ainihi, ndilo jito zuri zaidi katika macho yake mawili Saidina Qatada. Waradda aina Uthman ibn Hanifi, aliwahi kulirugisha jito la Uthman ibn Hanif mahali lilipokuwa limetoka. Kwa hiyo ikiwa Saidina Isa hutibu jito lilokuwa tongo liko mahali pake, mtume alayhi salatu wassalam huliregesha jito lililotoka, akaliregesha mahali lilipokuwa na likafanya kazi vizuri zaidi kuliko lilivyokuwa lafanya kazi mwanzo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ilipotokea vita siku ya pili, vita watu watakwenda vitani, mtume alayhi salatu wasalam akakaa akasema la u'tiyanna ar-raya, wallahi nitaipeana niipeane hii bendera ghadan, kesho, rajulan, kumpa mtu yuhibbu Allah wa rasulahu,
mtu huyo yuwampenda Mwenyezi Mungu na yuwampenda na mtume wake, wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, na Mwenyezi Mungu naye ampenda mtu huyo na mtume naye pia ampenda mtu huyo. Kesho nitampa bendera mtu ambaye kwamba yeye mtu huyo ampenda Mungu na ampenda na mtume, na Mwenyezi Mungu naye na mtume wampenda mtu huyo. Maswahaba walikishindana waipate hii nafasi, ili angalau wapate utukufu wa kuwa nao wapendwa na Mwenyezi Mungu, na wao wampenda Mola Subhanahu wa Ta'ala, wampenda mtume sallallahu alayhi wa sallama, na wao wae wapendwa na mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Asubuhi ilipofika, kila mmoja afikiria nitapewa mimi na tamani pewe mimi. Asubuhi ilipofika, mtume auliza, aina Ali, Saidina Ali yuko wapi? Faqila, akaambiwa, yashtaki ainaihi, Saidina Ali ana ugonjwa wa macho, tangu juzi hajisikii vizuri, macho yake ni mabovu. Fa umira bihi, mtume akaamrisha aletwe Saidina Ali. Akaletwa mbele zake, akifika macho yake ni mabovu, haoni, aumia kwa mwanga wa jua. Fa uhdhira, alipoletwa mbele ya mtume sallallahu alayhi wasallama, fabaswaqa fi ainaihi, mtume akamtemea mate katika macho yake. Fabaria, pale pale Saidina Ali akapoa radhiallahu anhu. Pale pale, si kwamba dawa aileleo kisha uambiwe dawa hii utatumia kwa wiki mbili, au dawa hii tumia kwa siku tatu, au dawa hii tumia mara tatu kwa siku, au mara mbili kwa siku, au ukila subiri baada ya nusu saa. Pale pale, kwa kizungu tunasema on the spot, alipotemewa mate na mtume sallallahu alayhi wasallama, macho pale pale yakawa mazima. Mtume akachukua bendera akampa Saidina Ali aongoze jeshi kwenda vitani. Saidina Suleiman, ndugu zangu, alikuwa akizungumza na wanyama. Alikuwa na jeshi kubwa la ndege, majini, upepo ukimsikiliza. Miongoni mwa aliyokuwa nayo Saidina Suleiman, alikuwa akizungumza na wanyama. Alizungumza na hudhud, alizungumza na chungu-chungu. Basi mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam naye pia alizungumza na wanyama. Ngamia alikuja mbele ya mtume yualia, ngamia. Alipomkaribia mtume sallallahu alayhi wasallam ngamia yule, mtume akawa yumfuta ile machozi yake, kisha akauliza, man sahibu hadha an-nadhih, nani mwenye ngamia huyu? Faqala al-ansari, mmoja katika maansari akasema, ana ya Rasulullah, huyo ngamia wangu mimi mtume. Qala, akasema, ala tattaqillaha azza wa jal, hivi humchi Mola wewe? Fi hadhihi albahima, katika huyu mnyama. Laqad ishtaka ilayya aljamal, huyu ngamia amenishtakia mimi. Annaka tujiuhu, kwamba wewe wamketishana ndaa huyu ngamia. Watudibuhu, na wampa kazi zaidi anazoziweza. Ngamia ametoka alikotoka, anakuja mbele ya mtume sallallahu alayhi wasallama, amshitakia bosi wake, yuamtesa, yuamweka na njaa, yuampa kazi nyingi. Na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akenda akazungumza na ule bwana, na akamuokoa ngamia yule kutoka kwenye matatizo aliyokuwa nayo. Hao ambao kwamba wasema wana miujiza, mpaka Waislamu wakashawishika wakaenda. Mmeona hata siku moja wakizungumza na ng'ombe wao wanaokunywa maziwa yao? Ikiwa wao kweli wanawatibu wafu, wanawatibu wagonjwa, wanahuisha waliokufa, ya nini basi hospitali ziwe na kazi? Si waende tu pale makadara waenue mikono yao, wagonjwa wenuke wende zao. Angalau labda ile bili ya serikali ya wagonjwa watapewa wao, wajiendeleze na maisha yao. Hamuoni Waislamu kwamba wasiokuwa Waislamu labda wachezewa na Waislamu wakaingia kwenye kuchezewa kiakili? Basi tuamini sisi Waislamu kwamba miujiza imeisha huko kwa mitume, kilichobakia ziko karama kwa watu wema. Lakini ni nani huyo mtu mwema mwenye kuyafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida kwa binadamu? Je, wao ni mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume alizungumza na wanyama, mtume alizungumza mpaka na majabali. Waqafa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume alisimama, ala Uhud, katika jabal la Uhud,
wa ma'ahu Abu Bakr wa Umar wa Uthman, akiwa na Saidina Abu Bakr, akiwa na Saidina Umar na Saidina Uthman juu ya Jabal la Uhud. Farajafa bihimul jabal, ghafla lile jabali kaanza kutetemeka, akiwa mtume yuko juu yake na Saidina Abu Bakr, Saidina Umar, Saidina Uthman wako juu ya jabali, jabali kaanza kutikisika. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema kuliambia jabali, athbit, thubutu, kuwa imara, tulia. Fa inna ma alayka nabiyun, juu yako hapa kuna mtume, wa sadiqun, kuna rafiki yake mtume, wa shahidani, kuna mashahidi mawili, kuna mashahidi wawili juu ya hili jabali, juu yako Uhud kuna mashahidi wawili, kuna mtume, kuna na rafiki yangu hapa juu. Fa thabata al-jabal, jabal ghafla likatulia pale pale, halikutetemeka tena. Bi amri nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa amri ya mtume alayhi salatu wasalam. Watokea earthquake sana katika maisha yetu haya duniani. Wale wanaosema kwamba wana miujiza, siwende wanyanyue mikono hizo earthquake zitulie. Watokea tsunami, maji yakavuka sehemu zake za bahari, yakaingia mitani na kusweka majumba na majabali, siwaende wanyanyue mikono yao, maji yale yatulie, yarudi mahali yalipokuwa. Basi ndugu zangu, bado sisi tuamini kwamba kuna miujiza kule, mpaka baadhi ya Waislamu waende washawishike na kulaghaiwa akili zao kwa sehemu kama hizo, ndani ya nyumba ya mtume alayhi salatu wasalam tuambiwa kulikuwa na paka. Paka yule ilikuwa kila akikaa mtume, akishaondoka paka yule huuzunguka pale ndani ya nyumba akasumbua sumbua. Mtume akishaingia tu paka yule hutafuta mahali akakaa akatulia, kwa heshima ya kumheshimu mtume alayhi salatu wasalam, mpaka watu wa nyumbani wakawajua mtume akiweka huyu paka hutulia, mtume akitoka paka huanza kusumbua, kama mara zunguka huku mara zunguka kule. Lakini kwa adabu ya mtume, akishaingia ndani ya nyumba paka yule naye utafuta mahali akatulia tuli, akijua kwamba ndani ya nyumba kuna mtukufu wa viumbe Muhammad Rasulullah. Ikiwa Saidina Isa alilisha watu, mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku ya sulhul Hudaybiyah, Saidina Jabir asema ya kwamba tumekaa maji hakuna, mtume ameletewa kihori kidogo cha maji, alipoletewa masahaba wakaja wengi pale, kila mmoja ataka hayo maji, vipi? Asema maji hakuna, yaliobakia ni hayo ya kunywa na ya kutawadha. Mtume alinyanyua mkono wake, ikawa maji yachirizika kwenye vidole vyake, wakatawadha masahaba waliokuweko na wakana na wakaondoa kiu zao. Saidina Jabir alipoulizwa, mulikuwa wangapi nyinyi? Saidina Jabir asema, hata tungekuwa 10,000 yangetutosha maji, lakini tulikuwa kama watu 1,000, tulikuwa watu 300, kila watu walikuwa na riwaya yao, lakini ni watu zaidi ya 200 walifaidika na maji yaliyotoka katika vidole vya bwana mtume alayhi salatu wasalam. Ikiwa Saidina Musa maji ya kuwanwesha Banu Israila ilibidi atoe fimbo apige jabali ndo kutoke, famfajarat minhu 12 aina qad alima kullu unasin mashrabahum, maji yalipotoka kwenye jabali mtume maji yake yalitoka kwenye vianda vyake. Ndugu zangu Waislamu, nenda katika vita vya Khandaq, masahaba wamepiga mawe, njaa imewazonga masahaba. Mmoja katika masahaba amuangalia mtume ile hali, amefunga mawe, walamtu sunnata man ahya dhalama ila an ishtakat qadamahu durra min warami wa shadda min saghadin ahshaahu wa tawa tahta alhijarati kashham mutraf aladami, amefunga mawe kwenye tumbo lake kwa uzito wa njaa uliokuwa amempata. Sahaba mmoja akaondoka pole pole, akaenda kwa mkewe, akamuuliza mke wake, kuna kipi huku? Akamwambia, kuna mbuzi mdogo na kuna unga kiasi. Akamwambia, kwa ile hali nilomuona nayo mtume, basi raaitu minan nabiyyi mandharan lam yakun li sabrun alayhi, yale maono niloyaona kwa mtume siwezi kuvumilia tena, mke wangu na kuomba, hebu huyo mbuzi tumchinje na huo unga ambao kwamba ulioko tumkandie kandie mtume angalau mikate apate kula. Umetoka kisiri, mbuzi akachinjwa akatengezwa na mikate ikakandwa kando ikatengezwa, kisha akatoka yule sahaba Jabir akaenda mpaka kwa mtume, ambaye Rasulullah, kwa siri, pale nyumbani kuna chakula kidogo,
twa angalau watu wawili au watatu, twende angalau ukapata chakula. Tumekosa kuna nini? Ama kuna kijimbuzi tumekichinja na kuna mikate miwili mitatu. Pale pale Mtume akasema, jamani, Muhajir na Ansari, chakula kwa Jabir, twendeni. Umma mzima, ya Rasulullah, nakwambia peke yako, mpaka mke wake akawa na haya, leo najafedheheka mimi. Jeshi lile lote, mikate mitatu hii na kijimbuzi hichi kichanga, kwa ajili ya nini? Mtume anambia Jabir, ile mikate mahali iliyopo usitoe, na nyama mahali iliyopo pia usitoe mpaka nifike. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akafika pale. Basi ikawa watu waingia katika nyumba ya Jabir kumi kumi. Kila wakiingia watu kumi, Mtume huingiza mkono na kutoa, na watoka tumikati yatoka na nyama hupeanwa. Kila wakiingia watu kumi hutoa chakula wakienda zao, mpaka jeshi zima likala chakula kile, kisha kilichobakia apewa mke wa Jabir, ambaye anahishi utakula na baadhi utatoa sadaka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo ikiwa ndio yule bwana mmoja asema, alionekana hendi kanisani, kamba mbona siku zimecha kuna kanisa, anambia ah, kanisani mimi sendi tena bwana. Pasta kula kitaka gari, watu wamchangia. Mimi kitaka gari, pasta niwekea mkono kichwani niombea. Sendi tena kanisani. Maanake yake itajia, watu wote watamchangia, jamani, nyumba ya pasta yaanguka, lazima tuijenge, itajengwa haraka upesi. Wewe ukiomba nyumba, pasta yuaja akuwekea mkono akuombea, akwambia Mungu atakufungulia wenda zako, na hali ni ile ile. Sendi tena kanisani. Basi ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwalisha watu chakula kichache, watu wengi sana wakala kupitia chakula hicho. Nenda kwa Ahlusufa, Abu Huraira akiwa ni katika watu wao. Saidina Abu Huraira alikaa njiani na hadithi yake. Lengo la ile hadithi kukaa nayo njiani, ataraji kupite mtu amtwae ende naye nyumbani akale, ana njaa. Akapita Saidina Bakar, anambia hii hadithi maana yake nini? Mwambia hii hadithi, ya Abu Huraira hujui bana, hii hadithi hii ni hivi ni hivi ni hivi, umeshika? Ah, ameshika. Ah, huyu hajanielewa huyu lengo langu. Akapita kenda zake. Ghafla Saidina Umar huyu amekuja, akawa labda huyu atanielewa. Saidina Umar, hii hadithi maana yake ni kitu gani? Hii hadithi bana, hii ni kadha na kadha. Akapita, ah, huyu hajanielewa bado. Mara ghafla muona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaje. Alipokuja pale, ya Rasulullah, hii hadithi maana yake nini? Mtume ajua upewa Saidina Abu Huraira katika ufahamu, ajua huyu haulizi hadithi. Akamshika mkono, twende bwana. Akaenda naye mpaka kwa Ahlusufa. Wakifika pale, kuna jagi moja tu la maziwa, na Ahlusufa ni wengi, jagi moja la maziwa. Abu Huraira sema, ile njaa niliyokuwa nayo, ile maziwa ilikuwa hayanitoshi mimi, acha kupewa watu wengine, mimi mwenyewe ile njaa niliyokuwa nayo, yale maziwa yalikuwa hayanitoshi, lau nitapewa yote. Ghafla naona wankusanya wa Ahlusufa wote, kisha lile jagi sikuanza mimi kunwa, akapewa mwingine aanze kunwa, mimi wa mwisho. Napiga mahesabu, na hii njaa nilokuwa nayo nitapata kweli maziwa hapa? Basi kila anayekunwa yuano kwa shibe yake akimpa mwenzake, maziwa bado yapo. Kila anayekunwa yuano kwa shibe yake akimpa mwenzake, bado maziwa yapo. Yakaenda mpaka kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye pia akanwa yakabakia, akampa na bwana Mbasa, malizia na wewe. Akanwa na akayaacha. Chakula kilokuwa kichache, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa baraka zake kikawa ni kingi. Alipitia mbuzi Mtume ambaye kwamba alikuwa bado hajatoa, hajafikia mahali pa kutoa maziwa, mikono yake mitukufu kushika matiti ya yule mbuzi, kumshika tayari yakaanza kutoka maziwa, na watu wakanwa, na bado alikuwa hajafikia umri wa kutoa maziwa mbuzi yule. Hii ndiyo miujiza ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukifika nje ukiambiwa kwamba Saidina Isa alikuwa akifanya kadha, Yesu alikuwa akifanya hivi, waambie hata Saidina Muhammad pia naye alifanya kadha, alifanya kadha na kadha na kadha. Usiharibiwe imani yako kwa mambo ya kupangwa na mambo ya kuchezea watu akili zao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifika mahali haja ikambana, ataka kuingia kwenye msitu, kichaka kile ikawa kiko waziwazi, aliamrisha miti ishikane imfiche ili atekeleze haja yake. Na naam, miti iliamua ishikane shikane kumfita Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akiiambia iltaima biidhnillah, tatiana neni nyinyi miti kwa idhni ya Mola subhanahu wa ta'ala.
faltaama, miti ile ikashikana shikana, mtume akapata kujificha kutekeleza haja zake alayhi salatu wassalam. Yule mama, ndugu zangu Waislamu, alokuwa kila usiku yuenda kuweka miba katika nyumba ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akitoka mtume miba ile imdunge, akerekwe mtume. Mtume akitoka ile miba kwa heshima yake yakaa kando yenyewe, mtume yupita wala haimdhuru, kila siku kisha ufagiliwa ikaondoshwa. Kila siku akitoka huiona miba inavyojiweka kando, akitoka yuenda zake, miba yaja yafagiliwa yaondoshwa. Siku moja akitoka aona miba hakuna, auliza yule mwenye hii habari, mbona leo hakufanya? Ambaye yule mama ni mgonjwa, hali yake si mzuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatoka akienda mpaka yule mama kwenda kumsalimia na kumjulia hali, mpaka yule mama anshtuka, huyu namwekea mimba mimi nimekuja huku? Yani anayekupiga vita umuoneshe tabasamu na kheri, ameenda kumtembelea mtume, mwambie hali yako, nimejua umgonjwa, kwa sababu ukiwa ni mzima ile amana huwa naiona pale, najua unasiha. Hakuna mtu mgonjwa atakayeweza kwenda kukatakata miba ilete. Anshiba mtu ni mzima. Ulipokuwa hukuleta nikajua mgonjwa nakuja kukutembelea. Mama yule akapiga shahada na akaslimu mbele ya bwana mtume alayhi salatu wasalam. Basi huu ndio Uislamu, ndugu zangu Waislamu. Mara nyingine miujiza mpaka namna ya kuishi na watu, fanya miujiza katika mtaa wako. Yule anayekupiga vita muunge, ni katika miujiza umeonesha watu kwamba kisichofanyika kwa hali mimi kwangu naweza kukifanya. Walichozoea watu ukifanya kwamba anayekupiga umpige, mimi kwangu anayenipiga nitamuunga na nimweke karibu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Qur'ani yatuambia iqtarabatis saa wa inshaqqa al-qamar. Kiyama kimekaribia na mwezi umepasuka. Makureishi walikaa wakamwambia Rasulullah, ikiwa takatukuamini wewe, huu mwezi si watokea magharibi ukizamia huku mashariki? Tuutaka huu mwezi utokeze mashariki uzamie magharibi, kisha uje katikati upasuke vipande viwili. Ikiwa Saidina Musa alilipasua jabali kwa fimbo, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliswali raka mbili, mwezi ukatoka mashariki ukaja mpaka mwisho na ukaja katikati, kisha ulipasuka kwa ishara ya kidole ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam vipande vinne badala viwili. Iqtarabat as-sa'a wa inshaqqa al-qamar. Lakini masikitiko ni kwamba wa iyarau ayatan yu'ridu, wakiona mshe muujiza huu ndo uko wazi, wanakengeuka wanasema huu ni uchawi, si muujiza tulikuwa tutaka. Wakifanywa kile ambacho kwamba wakitaka kikishakuwa, wasema huu si muujiza, bwana Muhammad ni mchawi wa wazi. Basi ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari yake maarufu ya al-Isra wal Mi'raj, aliona mengi sana. Asubuhi ilipofika yuko ndani ya Makkah amekaa, Abu Jahal yuampitia karibu, amwambia Muhammad, kuna mpya leo? Mwambia naam, kuna mpya. Kuna mpya gani? Mwambia usriya bil layla, usiku mimi nimepelekwa. Mpelekwa wapi? Mwambia ila al-Bayt al-Maqdis, naenda mpaka Bayt al-Maqdis Jerusalem. Thumma asbahta baina dhaharanina, kisha umepambaukiwa hapa hapa asubuhi? Yaani umeenda mpaka Jerusalem huu usiku kisha uko hapa leo asubuhi? Abu Jahal yasema sikutaka nimpinge ili labda nikimuitia watu akataye. Mwambia kukusanyia watu wakija hapo utaweleza? Mwambia naam. Akaanza kuwaita, jamani njooni, Banu Kaabi, kina Banu nani, njooni. Wakawaita wakaja karibu. Kambe hebu uambie. Kambe jamani, mimi usiku nimepelekwa. Pelekwa wapi? Ila Baitul al-Maqdis. Paka Baitul al-Maqdis. Thumma asbahta baina dhaharanina, kisha ukapamba ukiwa hapa hapa asubuhi? Mba naam. Mba nahnu nadhribu akbad al-ibil, sisi hutumia ngamia kwenda mwezi kurudi mwezi, safari ya miezi miwili, wewe umkwenda kwa usiku mmoja, asubuhi uko hapa? Hebu tusifie huo msikiti uko namna gani? Jamani, safari ya mtume tunasema safari ilikuwa ni safari ya busy sana. Shuka hapa uswali, hapa ni mahali fulani. Shuka hapa uswali, wajua hapa ni wapi, hapa ni sehemu fulani. Shuka hapa uswali, hapa ni sehemu fulani. Ampita wingu wa kwanza, muona mtume yule. Pita wingu wa pili, safari ya busy. Je, unje umwambie kwamba hebu tusifie msikiti uko vipi?
Basi Mtume kwa kuona ile wakati wa usiku akaanza kueleza, lakini sifa za msikiti zikaanza kumchanganya, ikawa haelewi, maana vitu vingine hakuviona kwa ule usiku mmoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umsikiti aliuleta mbele yake ya macho, ikawa yuona, hao walioko hawauoni. Akiulizwa milango mingapi, msikiti wazunguka yuhesabu milango, ambaye milango ni kadhaa. Madirisha ya msikiti ni mingapi, msikiti wazunguka mbele zake yuhesabu madirisha, ambaye madirisha ni kadhaa. Rangi ya ndani ya msikiti iko vipi, msikiti waoneshwa pale, aona ndani awaambia rangi yake ni kadhaa. Kila sifa wanayouliza msikiti uko mbele yake yauona, aelezea watu sifa za msikiti, mwisho wakasema ama hizo sifa ni za kweli, lakini Muhammad ni mchawi. Basi wako watu mpaka sasa, hata tukawaelezea sifa za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kuwa imani zao na nyoyo zao zimechafuka, watasema Waislamu ni wachawi. Lakini wengine kule yakifanywa miujiza, wao wataona hapa ndiyo mahali pake, na watakwenda makanisani wengine wakatoe ushahidi na wakubali kinachofanyika kule. Ndugu zangu Waislamu, kwa haya mengi au machache, ni tukae tuamini ya kwamba Uislamu una miujiza mingi sana, na muujiza mkubwa kuliko wote ni Qur'ani, ambayo kwamba tuko nayo katika mikono yetu. Tusipotee wakati Qur'ani, ambayo kwamba ni muujiza mkubwa, tuko nayo katika mikono na tuko nayo katika vifua na akili zetu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakia anta khairu man zakaha anta waliyu mulaha wa anta nasiruha ala man adaha wa sallallahu ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sallam wa salamu alaykum wa alafu minkum.